mabaki ya magazeti kwa sababu tunajifanya msikiti kuyu. Acha niseme kidogo. Niwaambie nisiwaambie. Ni mmoja wa magazeti msikie. Mkiona huyo mzee wenu wa kitenda wiki mlikuwa naye pale kwa asilio pamoja. Mumwambie yeye nimetumana nikiwa hapa Thika. Siku ya Jumanne aende kwa barabara. Afaye sufuria kwa kichwa, hakuna shida. Azunguke town, apige kelele, alafu aende nyumbani. Lakini asidhubutu kutuma watu yake kuharibu mali ya Wakenya. Na yeye akijaribu kuharibu mali ya Wakenya, serikali iko tayari. Na hakuna mtu anabebeleza mwingine. Na hakuna mtu ambaye anaogopa mwingine. Sisi tuko na jukumu ya kulinda mali ya Wakenya. Na kwa hivyo tukitaka kumwambia, alikuwa amesema nataka mazungumzo, ameamua sasa nataka kwenda kwa barabara, aende kwa barabara. Na tumeuliza wajumbe wetu wa kiongozi na kipande Ichungwa ya kwamba tulikubali tuongea na yeye ndani ya bunge kama ametoka kwa barabara. Kwa hivyo kama atarudi kwa barabara, hakuna mazungumzo itaendelea. Kwa sababu hatuwezi kuwa na mazungumzo bunge na tukue na mambo ya barabara. Yeye mzee abandamano aamue anataka gani. Aamue kama ni mazungumzo ndani ya bunge ama ni kwenda kwa barabara. But he cannot eat his cake and have it. That is not possible. So nyinyi watu wa magazeti mwandikie hiyo report. Na mumsalimie, mwambie tuonane Tuesday, tuko tayari tunamngoja pale town. Ndio hivi ndani ya ndio. Wapi Samito? Wapi Samito?